Mbona kwa sio mstaarabu kaka? Sio mstaarabu kwa hiyo. Yaani umenigonga bado baada ya kuniomba msamaha. Ndio nimekuambia kwa hiyo. Nimekugonga ndio kwa hiyo sikuomba msamaha kwa hiyo. Watu hawaishi hivyo ndugu yangu. Hawaishi hivyo ndio kwa hiyo. Watu wanaishi kwa umefunga wewe, umefunga, huwezi kufanya chochote. Eh? Sikuomba msamaha umefunga. Huwezi kufanya chochote. Huwezi kufanya chochote. Huwezi umefunga, huwezi kunifanya chochote. Mbona unaishi kama mnyama ndugu yangu? Huwezi kunifanya chochote. Yaani huwezi, sinajua huwezi kunifanya chochote. Hizo tabia za kikafiri hizo. Sawa, kwa hiyo. Eh? Huwezi kunifanya chochote. Mimi naweza nikawa kama baba yako, kama kaka yako, kama mjomba wako kule nyumbani kwenu. Sawa ni babangu kwa hiyo. Inshallah utalipwa wewe. Mungu atakulipa wewe. Kama hujafunga piga. Kama ufunga acha. Kwa umefanya hivyo kwa sababu nimefunga. Kwa sababu nimefunga na mama amefanya hivyo. Kwa sababu nimefunga. Kama hii somo yangu ya nilofunga leo imeswi kwa Mungu. Imesua. Mungu atakulipa. Imesua. Na mkabidhi Mungu wangu, Mungu atakulipa bro. Imesua. Sio kama hii somo yangu leo nimefunga imeswi Mungu atakulipa. Imesua. Na mkabidhi Mungu wangu. Imesua. Na mkabidhi Mungu wangu. Imesua. Na mkabidhi Mungu wangu. Imesua. Kama imeanza kufanya kazi hiyo. Kini shaka. Sio umefunga. Umefunga wasi fanya chote. Unasemaje? Umefunga wasi fanya chote. Unasemaje? Tuishi na watu vizuri. Usiharibu somo za watu. Mungu anasema upendo utangulize kila kitu. Ungekuwa na upendo na watu hayo yote yasingetokea. Usiharibu somo za watu. Watu wana thamani kama wewe ulivyokuwa na thamani kwa watu wengine. Sawa ndugu. Hey, jamani, unanikusa pale kwa mimi jamani. Amenikanyaga hapo. Pole, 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 pole. Asante, samani nimekuja. Jitahidi. Asante, asante. Jitahidi. Nenda kwa upande kwenye upande wa Mungu na wewe ikifika stage ufunge. Sawa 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 nitafunga nitafunga nimeshaba. Hizo tabia hazipo. Sawa. Usiwe na hizo tabia. Jamani unanikusa wapi? Siongee tu kwa jinani. Kwa kuongea hivyo. Shika. Asante. Nenda nyumbani. Sawa. Achana na hizo tabia. Achana na mambo. Nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa kaka. Seti nimeshakuelewa seti. Upendo pia ni dawa. Jamani nimeshakuelewa jamani. Heshima. Jamani, nimeshakuelewa kaka vipi tena? Nimeshaelewa nimetenda dhambi. Nimekosea sawa. Ya kabisa. Jamani.